Konkori Boy Zulu Desimo Tumba Karada manze Check it. Leta sose na uweke bia mbili na machungwa ya vitamini mili. Ongeza tena hapo bia mbili. Leta. Ongeza tena hapo bia mbili. Leta sose na uweke bia mbili na machungwa ya vitamini. Ongeza tena hapo bia mbili. Ongeza tena hapo bia mbili. Cheki kwa TV kichoma CV sura umisha kidi ndio nipo zi magazine street waga ina kesha mafala ndio wana sleep we ni sheep mini god wakushuru waga na ibi sidai kuficha white wadunga mask nenge kipa njeve medai we ninja run vako na lockdown do mtajua nimepanda class ah mechoka kununa kuka home nimeja gas gas shash bas sivindu vichenjanga mavachi umatextanga corona imekuja kuzonza mali safi na chezo na hygiene so bila ma pressure anga kimichwa kusetta anga club covid bila hip hip wasikuje na joto kuzonza leta sose na uweke bia mbili na machungwa ya vitamini mbili. Ongeza tena hapo bia mbili. Leta. Ongeza tena hapo bia mbili. Leta sose na uweke bia mbili mbili na machungwa ya vitamini mbili. Ongeza tena hapo bia mbili. Ongeza tena hapo bia mbili. Kaka chini buda unisikize. Leta bia mbili ongeza sike nne. Na mbona juna dile oya misha piga oda. Siezi shinda soba nyamaza mfuke na boga kijana. Miusikiza malingala staki joku bishana. Mbona unajibizana na bazenga na kiara. Swaga ni ya madigaga aftana baingi jaba. Lafu ziba kipara rada gani mindo mjanja. Ala la la kama kawa boy wa power mindo mjanja mindo. Leta sose na uweke bia mbili na machungwa ya vitamini. Ongeza tena hapo bia mbili. Ongeza tena hapo bia mbili. Leta sose na uweke bia mbili na machungwa ya vitamini. Ongeza tena hapo bia mbili. Ongeza tena hapo bia mbili. Let me say this. It is a fact of life. They order one sausage with two beers. Anakula hiyo sausage moja na bia mbili. Anaingia hotel ingine. Anauliza chungwa. Sasa ni dessert. Na ingine mbili. Now, my friend, sasa hiyo ni kitu gani inafanya jameni?